kuhusu no reforms no election. Hii ni movement ya sisi wananchi kudai heshima ya maamuzi yetu ya kisiasa. Na wote tunafahamu kwamba maamuzi ya kisiasa tunayaelezea kupitia sanduku la kura. Frustration zangu kuhusu mbunge, diwani ama mwenyekiti wa kijiji au chama cha siasa nazielezea kupitia sanduku la kura. Kwa bana, mnajua nini? Tuliwapa imani na hamkudeliver. Miaka 5 imekuwa ni miaka ya kujitajirisha ninyi na familia zenu. Kwa hiyo no. Sasa kwa miaka mingi fursa tumekuwa hatuna. Na mimi nitakupa mfano mdogo tu wa uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na 2024. Katika hizi chaguzi za serikali za mitaa, bahati mbaya kuna chama cha siasa hiki ambacho kimetutawala kwa miaka 60. Utafikiri hakuna watu wengine wenye fikra sahihi. Kimeshinda kwa 90% na zaidi. 2019 nafikiri alishinda kwa 99%. Kwamba nchi nzima ikawa na vijiji vya mboga mboga. Umeona, na mwaka jana vile vile wameshinda kwa 90% nyingi sana. Lakini fikiria uchaguzi wa kijiji. Nafikiri ni kati ya chaguzi muhimu sana ambazo wapiga kura wanakuwa wanajua mtu anayekwenda kumchagua. Kwa sababu tunaishi pamoja. Tunaishi kwenye jamii moja. Yaani mimi kijijini kwangu nakumbuka tunapiga kura za kijiji na kitongoji. Yaani mimi kijijini kwangu ninamfahamu mtu ama ninawafahamu watu. Kwa hiyo ikifika wakati wa uchaguzi angalau ninakuwa ninaijua ladha ya matarajio yangu na wenzetu kuhusu watu watakaojitokeza kuomba kuchaguliwa. Na mara nyingi sifa ambazo sisi tunaziangalia ni mtu anaishi vizuri na watu, ana kipawa cha uongozi, amejaliwa, ana busara kiasi fulani, ana upendo. Tutaangalia pia background ya familia yake, ni watu wanaoishi vizuri na watu, labda pale kijijini wanaishi makubwa. Kwa hiyo tutasema bana, huyu anaweza akatuongoza kwa hii miaka 5. Kwa hiyo uchaguzi wa namna ile ni uchaguzi muhimu sana ambao hakuna mtu anayetakiwa kutempa nao hata kidogo. Kwa sababu angalau wapiga kura wanapiga kura kutoka katika perspective ya information ambayo wameishi nayo kwa miaka na miaka. Lakini hata huo uchaguzi CCM wanaiba. Yaani sisi fursa ya kujitawala kijijini, mtu yuko Dodoma ama Dar es Salaam anatuibia hiyo fursa. Wanaweka watu ambao wanawahitaji ili tu ionekane CCM kimeshinda. Na kikishinda so what? Yaani kwa mfano tangu 2019 hadi mwaka jana kulikuwa na nini ambacho kilikuwa ni kipi walikifanya? Kwa sababu walikuwa wanaongoza wao nchi nzima, vijiji vyote ilikuwa ni wao. Tulipata nini? Tulipata nini yani sisi kama wapiga kura? Kwa hiyo essence ya no reforms no election ni kurejesha heshima ya maamuzi yetu kama wananchi. Ni kurejesha heshima ya kura ambazo tunazipiga kama wananchi. Ndio maana tunasema kwamba bila mabadiliko hatuwezi kupoteza muda kwenda kupiga kura. Kwa sababu tukienda kupiga kura tunawaongezea namba ambayo mtaitumia kuclaim kupata uhalali wa kisiasa, political